Linet Kipkoril almaarufu kama Toto mtazamaji ni moja kati ya watu ambao wamekuwa wakitrend sana katika mitandao ya kijamii baada ya kupata ama kushinda katika wakilisha wanawake katika kaunti ya Bomet. Mtazamaji, unafahamu kwamba Linet Kipkoril ni moja kati ya wanawake ambao ama ni moja kati ya wanasiasa ambao wana umri mdogo zaidi hapa nchini Kenya. Aliweza kuchaguliwa akiwa na miaka 24 na sasa mtazamaji amekuwa akitrend kila siku katika mitandao ya kijamii, na hapo jana kuna jamaa mmoja ambaye alijitokeza na akasema kwamba yeye anatamani kumuoa Linet Kipkoril ama Toto, na huyu jamaa ni kutoka kaunti ya Bugoma, na amesema kwamba yeye ako tayari kumuoa Linet Kipkoril Toto. Na kama vile unaona, nadhani unaona hiyo post ambayo nimekuwekea hapo, ambao huyu jamaa anasema kwamba yeye anajitolea kabisa kumuoa Linet Kipkoril Toto, huyu women rep katika kaunti ya Bomet. Lakini ningependa kusikia maoni yako hapo chini katika comment section. Unadhani kwamba huyu jamaa ako serious ama ni kutafuta kiki anatafuta, kwa sababu tumezoea watu kama hao ambao wamekuwa wakitafuta kiki na majina ya watu wakubwa wakubwa, lakini pia wakijifanya kama wanataka favor.